Hakuna wakulinganisho na wewe, na kiganja miume ni chora. Kila siku mimi ni baki na wewe, sikumbuki ya zamani, umeifanya historia. Machozi yangu lifuta, ile hezi nilipolia. Yule yule alopuliwa mavazi, yule akatemewa na mate, yule yule alopigwa mijeledi. Ya mjomba, Mungu amekupatia sauti, na sijui yani nikwambie vipi, but Mungu amekubariki na sauti. Wewe ni msanii ambaye kipaji chako ni cha kutoka kwa Mwenyezi Mungu kabisa, haulazimishi. Producer Hafi, it's so natural. The producer does not die. Kazi nzuri sana. Anyway, naunde tatu ndo hii hapa, mambo mseto kwa kawaida. Muzade Kadot pamoja naye DJ Flash tunakukaribisha kwenye awamu hii hapa, ambao pia tuna interact kupitia kwenye mitandao Twitter, hashtag ikiwa ni Mambo Mseto. Na Twitter handle zetu unaweza follow pia Radio Citizen at Radio Citizen FM, at Celia Mutabi, at Mzazi Wili Tuba, DJ Flash Kenya. Yep. Anyway, tukiwa tunasonga, tukija kwako Damjomba, pole kwa yale yokusibu. Asante. Ulienda ndani, lakini umekaa ndani mle gani? Miezi tano. 5 months tuseme. Tell me the experience ndani ya jela. Yani mzazi, mimi najua mimi sijawahi kushikwa tangu kuzaliwa. Yaani ilikuwa ni kitu fulani mpaka leo siwezi sema. Sikuwahi kufikiri naweza nikaona mtu anakufa karibu na mimi na hakuna msaada naweza nikampea. Yaani anakufa kabisa, maana anateseka kupumua alafu anakufa na hakuna msaada naweza nikampea. Lakini ilifika wakati kama huo, naona kitu kama hiyo. Nimeona watu wakipigana huko, yani vita, matusi huko huko. Hali imekuwa na experience ingine, nashindwa kuongea kabisa. Let me ask you, unasema umeshuhudia mtu akiaga dunia ukimwangalia? Kivipi? Alikuwa na nini? Nini kilitokea? Mtu alilemewa kupumua pale, alikuwa usiku na kumbuka kitu kama saa 3:30. Alikuwa anahema ile, unamwona anateseka. Nakumbuka nikamwambia toka pale kuja ukae hapa karibu na mimi, kwa sababu huko watu walikuwa wanatumia mambo mengine. Wanatumia mambo kama gani? Kuna sigara, kuna vitu vingi, bangi. Kwa hivyo nikafikiria labda ile moshi ndio inamsumbua. Kaambia kuja hapa karibu na mimi kwa sababu mimi situmii hizo vitu. Kwa hivyo alikuwa niliwani kama ni moshi. Sasa sijui kama ni hiyo ama ni kifua yake alikuwa na tatizo. Kwa hivyo vile alilala hapa karibu na mimi na ndio alilala hivyo paka kuisha hiyo asubuhi kufika tunangoja amke au amka tena. Hakuna askari labda mngemuita kuja kusaidia? Ikifika usiku pale saa 1 mlango ikishafungwa hata nini ifanyike? Askari aweza kafungua mlango. Ngoja, kuna watu wanauliza ulikuwa umefungwa wapi? Kuna watu ambao hawajui kwamba ulikuwa umefungwa kwenye ilikuwa Tika Prison. Tika Prison. So kuna mpaka uvutaji wa sigara, kuna mpaka bangi ndani ya iko sana. Iko sana sana. Na hakuna mtu anaweza kuripoti na hakuna mtu anaweza kuchukuliwa kuzuia. Ama mpigwe search. Make me as a son. Siwezi nikasema sana, lakini mimi najua hata askari wanajua, labda wanajua kwa sababu wafungwa waruhusiwi hawatoki nje kwenda kununua. Kwa hivyo kuna kitu labda inafanyika, siwezi nikajua sababu inavutwa na wanaona pia wana labda mkipatikana ile imepatikana ndio sasa mtapigwa, lakini wanajua iko au wanajua iko. It is very sad kwamba ulipoteza mtu ukimuona. Na unajua, it's actually traumatizing. Najua kama hili kitu ambacho kilikuathiri sana. Kilisumbua sana. Nini kilitokea baada ya yeye mwenzao kufariki? Asubuhi tu walikuja wakaangalia, wakakuja na gari. Wakapatia watu watatu wale walikuwa wanaonekana kuna makosa, labda sijui haujanyoa ama nguo yako ni chafu. Wakachukua watu kama 4 wakapewa gloves, wakaambia beba weka kwa gari, na ndivyo hivyo. Kingine ambacho umekishuhudia kwa jela ni mambo mengi sana. Ingine pia huwa anashindwa kusema. Unaona mwanaume mwenzako akiwa mke wa mtu hapo na hakuna kitu utaongea. Hiyo pia ni kitu ilikuwa inanishangaza. Kwanza ilikuwa inaniumiza sana. Unajua mimi wakati mwingi nilikuwa siwezi nikalala kwa sababu ya zile stress niko nazo kulingana na hiyo maisha napitia. Kwa hivyo alafu unaona usiku tu wao uko macho, watu wote wamelala. Unaona watu wanaendelea na mambo mengine hapo kando yako. Wanafanya mapenzi wanaume kwa wanaume. Wanaume kwa wanaume kabisa, na anakubali tu wenyewe, huyu ni mtu wangu.
na atapewa chakula vizuri, huyo mwenzake atamlisha vizuri. Sasa hiyo kitu ilikuwa inanishangaza kama naweza nikaona kitu kama hiyo inafanyika. Nilikuona kama Mungu anaweza kasirika hata alipoe hiyo mtaa yote kama vile alifanya Sodoma na Gomora. Yaani ulikuwa unaona matukio ya Sodoma na Gomora kwa macho yako? Niko naiona, mimi nilikuwa nasikia tu, lakini sasa pale nilijionea mimi mwenyewe kabisa kabisa. Okay, so ukiwa mimi mwenyewe, kuna wale walikuwa wanasema msanii wewe, unajua pale kuna TV iko pale, watu bahati nzuri jela siku hizo wameka screen. Mm-hmm. Hivyo kwa wakati fulani muziki wangu inapigwa hapo, wanaona. Kwa hivyo mimi nikakuwa, kuna watu labda wananipenda pia. Kwa hivyo kuna wanaume walikuwa tu like, ukikuwa tu mtu wangu utakuwa nakula vizuri, sijui nini. Ngoja, ulitongozwa na wanaume? Mara nyingi sana, hata si mara moja. Reaction yako ilikuwa ni gani? Mimi sasa mambo kama hao siwezi kubali bwana. Lakini si wana nguvu? Hawakutumia nguvu? Hawezi kutumia nguvu kwa sababu pale pia jela kuna watu wanaitwa kinara au kama prefect kwa shule, yani ukiona kama unajaribu kudhulumu mwingine, wewe unaweza patiwa punishment, unaweza ambiwa maybe wewe ndio utaosha choo hii wiki nzima. Kwa hivyo hawezi tumia nguvu, wanakubembeleza. Utaona tu mtu anakuletea chakula yake anakwambia kula hii. Kumbe ndio kutokoza. Wakati wa kulala labda kama wewe, kwa sababu ukiingia kama wewe ni mgeni au upatiwi hizi kama mattress hivi, wewe unalala kwa simiti. Kwa mfano mimi nilikuwa nalala kwa simiti hivi. Kwa hivyo ukiona mtu anakuambia bro, uwezi lala hapo na nakuonaga kwa TV, kujua ulale hapa na mimi kwa hii mattress, unafikiria ni uzuri labda. Kumbe yeye anajua ni nini anatafuta. Sasa ndio utakuja kujua kesho yake. Na kwenye chumba kimoja mko mnakaa watu kama wangapi? Ilikuwa 220. 20 people? 220. Wait, 220? Kinatoshanaje chumba? Ni hall tu hivi, kama vile classrooms huwa zinakaa za shule. Tulikuwa watu wengi sana. 220? That's why unapata wengine wanalala katikati. Tulikuwa tunaita pipeline. Na watu wa katikati sasa wanalala kwa sababu mattress zimezunguka kambi, mimi niko katikati. Kwa hivyo unapata watu katikati, nimepanga na hivi, mmoja amelala anaangalia huku mwingine huku. Sasa tukikanyaga huwezi ongea. Ukitaka kupenduka lazima uamshe mwingine umwambie nimechoka, hisa inataka kupenduka. Sasa ukipatia ameshavuta vitu zake amekasirika tena tofauti. Na kwa tarika hayo mambo ya watu kufanya mapenzi yanafanyika mbele ya macho ya kila mmoja hapo ambaye yuko ndani. Na wengine wamelala, watu wengi wanalala kwa sababu mnaamsha asubuhi sana. Kwa hivyo mimi nilikuwa nashindwa kulala kwa sababu ile stress. Alafu mimi nilikuwa nimewekwa na lala karibu na chooni pale. Kwa hivyo kuna watu wakija pale wakifungua mlango, wakifunga inakuwa siwezi kupata usingizi. Lakini watu wengi wamelala, watu wanajua, wengine wanajua. Na ndio maana wanasema ule ni mke wa huyu. Inakuwa hivyo. It is very crazy. Very sad kwa kweli. Ni vitu ambavyo kinahuzunisha kwa kweli na kinahuzunisha sana. Wakati ambapo ulikuwa pale jela, ningependa kufahamu vitu gani ambavyo vilikuwa vinakujia kichwani mwako? Mimi nilisema kitu moja na ndipo najua kila kitu kinafanyika ni sababu. Na Mungu ana sababu ya mimi kufika pale. Na kwa bahati nzuri pia nikisema, wakati na wimbo wangu inaonekana pale kwa TV, kwa hiyo mimi pia nikapatiwa cheo pale ndani. Ilikuwa mimi ndo nasimamia talent zote pale. Oh. Yeah, kwa hivyo at least chakula yangu ilikuwa si kama ya wale wengine, vile na treatio ilikuwa tofauti. So hapo ndio ndani pia niligundua pia Mungu alikuwa anataka kunionyesha kitu, na nilijionea kama hiyo ambayo wanaume wanafanya mambo kama hayo. Nilijionea kama watu unapigwa, najionea kama mtu anabidi kama nikula apatie ni chakula ili anyolewe. Kwa mfano huko unahitajika kuonekana bila nywele wakati wote. Kwa hivyo na pale hakuna pesa mtu analipa, kwa hivyo mtu analipa na chakula. Unapatia na chakula yako ushinde hivyo the whole day ndio unyolewe, kama sivyo unabaki peke yako, alafu askari wakikupata na nywele ni vita. Kwa hivyo ni mahali yani ni so hard. Ungeambiwa labda utoe ushauri vitu vibadilishwe jela, labda Mungu alikupa fursa kuingia pale ndio uweze kuona na kuzungumza kama ulivyoongea kwenye wimbo wako, ungesema nini irekebishwe? Pale kwanza kitu kimoja ningependa, kama itawezekana, kila mtu apatiwe labda kile kitu anahitaji. Kwa mfano kama ikiwezekana, kama ni kitu kama hii kunyolewa, isiwe mtu analipa mwenyewe, ikuwe ni kuna mtu wa kunyoa labda ako pale. Hiyo ni lazima tu watu wote wanyolewe, sababu inaanzia hapo. Unapata ndio ufanywe kitu kama hii, lazima ulipe, ndio unapata wengine wanaweka wanakuwa bibi. Na pia kama inawezekana, chakula pia wa balance waangalie. Okay.
Itakuwaje? Watu walijitolea wakakuchangia pesa ndio maana ukatoka. Mm. Na baada ya watu kuchanga pesa na kuweza kutoka, bado kulikuwa na maneno ambayo yalikuja kaibuka baadaye. Hasa wakati mamako pia alipojitokeza na kusema kwamba kuna pesa ambazo alikuwa anahitaji. What do you have to say about this? Na hasa baada ya mamako kujitokeza na kuweza kuzungumzia kuhusiana na kilichotokea na mahitaji ambayo alikuwa anahitaji. Wakati nilikuwa ndani, mamangu alichanganyikiwa sana. Na akakuwa anakopa pesa ili anisaidie vile naweza nikatoka. Lakini kwa hiyo harakati kuna wale maconmen pia na wale wanajifanya tunajua hizi njia, tunajua vile atatoka. So na mamangu kwa sababu ile ya kuchanganyikiwa na ile ya kuna stress niko huko ndani, akapatia mtu hiyo pesa na ilikuwa ni 40,000 na hivyo ndio ilienda na ikaenda. Kwa hivyo wakati mimi nimetoka sasa, wale walimkopesha wakaniona niko nje, wakajua kumbe pesa yetu ilitumika vizuri. Kwa hivyo walikuja hata wakabeba vitu kwa mwangu pale, vitu nyingi sana. Mwangu hata saizi, hata wageni wakitaka kuja pale hawezi kwa sababu hana viti, hana nini. Kwa hivyo hapo ndio shida ilianzia. Na mimi nilikuwa naomba labda kwa wale walikuwa wanaweza saidia kitu ifanyike. Sababu kwa sasa hata mimi mwenyewe niko hapo kwake tu natulia, sina nilitoka nimeanza kuishi kwake kwanza. Mpaka nipate labda pesa rent, kwa sababu kitoko huko ndani miezi tano unapata nyumba imefungwa, vitu vinakuwa tofauti. What are you planning to do with your life? Naomba Mungu anisaidie nilikuwa na niweze kuwasaidia wazazi wangu pia hapa Madhare, waache hiyo maisha wanaishi. Mamangu anaishi na uoga kila saa, ni kudaiwa pia, na yote pia naweza sema imetokea kwa sababu yangu mimi kukua huko ndani. Kwa hivyo naweza omba sana pia Mungu anisaidie niweze kufanikiwa ile wazazi wangu waache kuwa na wasiwasi mali wako. Story yako inagusa kwa kweli. Na naamini msikilizaji, support muziki wa Damn Jomba. Ni msanii ambaye hahitaji ati push, ni msanii ambaye ana kipaji, so anajisukuma. Ila support yako ndio inaweza kumsogeza aweze kufika pale ambapo anafika. Kuna wale wasanii ambao walikuchangia na wale wa Kenya ambao waliweza kukuchangia, unaweza kuambiaje? Kwanza nashukuru sana mtu yote ambaye alitoa hata shilingi moja kwa kisha mimi nimetoka. Mimi sikuwahi kufikiria kama ningetoka haraka hivyo, kwa sababu nilikuwa nisha lose hope pia. Nilikuwa na ngoja nimalize hiyo time yangu yote. Nilikuwa nitoke February tarehe 8 next year. Kwa hivyo mimi nilikuwa nimesema acha nikae, lakini sijui kuliendaje. Kuliendaje paka pole. Paka watu wakachanga, mimi sikujua. Hata nikitoka siko najua. Mamangu alikuwa ananiambia tunakuletea hizi vitu, tissue, Colgate na kuletea. Kumbe yeye alikuwa anajua mipango kuja kunitoa. Kwa hiyo mimi nikifika pale nikaambiwa wewe unafaa kuvaa nguo zingine, sasa utoeze zebra uende nyumbani. Nashukuru sana mtu yote alichangia hata shilingi moja, watu wote waliomba. Watu wote yani wali pole. Mtu yote mwenye alichangia mimi nitoke nje. Pole. Nashukuru sana. Asante sana. Kuna kitu kimoja ambacho kila mmoja atajiuliza, management yako ilikuwa wapi wakati ambapo unapata hizo shida zote? Hapo siwezi nikaelewa kuliendaje. Lakini najua kuna vitu mtu anaweza kufanya. Akifikiria labda anakumaliza. Lakini Mungu anajua ni labda huko unaingia. Unamaanisha nini ukisema hivyo? Management yako ili play role labda kukusaidia utoke ama? Anakumbuka kitu ya mwisho ni mamangu aliniambia, manager wako amesema atakutoa tu kwanza, hata kesho yake aende atakuja kutoa. Kumbe hakukuwa na mpango kama hiyo, na akasema hata nimetuma vijana kumpelekea chakula. Manager wako ni nani? Ama lebo gani uko na inakusimamia? Ilikuwa Safi Records. Safi Records. Mwenyewe ni anaitwa Fantas. Alikusaidia labda kwa njia yote? Kuna njia yote alinisaidia. Hakuna sidhani. Na saizi huko chini ya management? Hapana, nilikuwa nimetoka wakati huo. Nadhani ndio maana mambo mengi yakatokea. Na mimi niko peke yangu na nahitaji tu, naona nikae peke yangu tu, Mungu anisaidie. Okay. Sababu vita nyingi inatokea huko. Okay.